kwa bayana, sisi ya tumekataa maslaha na imekataliwa huko huko Mandera na wazee na jamii wote wamekataa, na hakuna vile mtu anaweza lipwa na mali, na hii kitu imeturudia rudia, na hii sio mtu ya kwanza kwa family ambaye aliuawa. Marehemu Chief Siat alikuwa part of this family na aliuliwa tu the same way with this same people from that clan. So sisi ile kitu tunataka, hii mtu ambaye alitoroka arudishwe, hashikwe, na ile mtu ambaye amemsaidia yeye kuua hata ni sawa tu na ile mtu aliua, ahukumiwe kifo cha hukumu ya kifo, sababu hakuna vile nafsi ya binadamu inaweza nunuliwa na mali, na tuwezi badilisha roho ya binadamu ama na mali yoyote. Juu sasa ile mtu ako na pesa, si anaweza uwe mtu alafu amlipe? Hiyo haiwezi saidia. Nataka hiyo jamaa iletwe ndio tuone sheria, ifuatie sheria ndio tunataka haki yetu. Kuna kitu kingine tunataka. Na hii kitu si kitu ya mara moja, narudia kila mara mtu wetu nauliwa, wazee wanakaa wanachukua pesa, hapana. Sasa tunataka jamaa ifungwe maisha, tuonyeshwe kama amefungwa, serikali atutete. Angetupate haki yetu. Jamaa aliwacha watoto wadogo. Na kuna pesa tunapata atatusaidia, kuna kitu atatusaidia. Watu nataka jamaa ifunge maisha. Mwenye ametoroka pia aletwe, wazee wao pia wanajua. Kwao familia yao wanaishi mahali inaitwa Barera, Somalia. Sasa ile kitu imetuleta hapa ni huzuni tulikuwa nayo, yeye kijana wetu amekufa. Tunaomba serikali, mahakama, familia tupate haki yetu. The family has refused masla. They have completely refused that they cannot be paid for the blood of one of their own. So that is why they are here saying that let the constitutional dispensation, let the law take place as it is.